Msijekuwa miongoni mwa Mwenyezi Mungu na nafsi zake pamoja na amri za Mwenyezi Mungu. Lakini shetani yule ibilisi aliyeo ndio aliyowatolezesha wote wawili, nabii na nani na mkewe. Anajifanya kwa Mwalimu akaja yule kasema Timotheo wa kwanza ni watatu watatu huko kwenye Biblia. Timotheo wa kwanza 1:20. Sasa Yesu anasema katika haya mambo hayatakayo yanawezekana. Asiadu kidogo. Mwanangu Timotheo, mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hilo lile katika. Sikilizeni neno la Mungu. Naam. Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Naam. Ili katika hayo vipige vita vile vita vizuri. Kweli. Uwe mwenye imani na nia njema. Kweli. Ambao wengine wameusukumia mbali. Wengine wamekataa maneno ya Mungu. Wakaangamia wapi? Mbali. Wakafanyaje? Wakaangamia kwa habari ya imani. Kumbe walifanyaje? Wakaangamia. Wenyewe walikataa. Ukikataa maneno ya Mungu, manake kiongozi wako ni shetani. Marudia. Katika hao mahemenaya na isikanda ndiyo ambayo ni mesa wa shetani. Watu hao tayari ni wa shetani. Paulo akawacha shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu, kwa sababu katika imani hakuna kulazimisha. Paulo akasema nini? Hata kwenye Qurani kuna aya nzuri inasema la ikraha fid din katika bayana wosu na miadamali yake. Hiyo aya tunaijua sana. Kwa hivyo hakuna Paulo hata kulazimisha. Mwalimu, naam, Paulo alijifunza maneno mazuri. Hata Qurani yakubali kwamba mtu kama mwovu mrefu yupo shetani. 19:83 inasema hivi, yani nzuri. Yani tuko na kazi ngumu kufunza sana hapa leo. Watuwe aya moja kirikitoni. Paulo si mtume ndani ya Qur'an. Paulo si mtume. Naacha mkutano leo. Hapa ndani ya Biblia Paulo si mtume. Naacha mkutano. Sema nani? Wote acha mimi na msikitini. Kila wewe una tatizo utaswalisha vizuri. Allahu Akbar. Sema. Je, nani akopa tumewatuma mashetani juu ya makafiri? Au anafanyaje? Anatuma mashetani juu ya makafiri. Au makafiri binadamu si binadamu? Ni wanadamu. Kwa hivyo hapo naye anapenda watu kwa nini? Na yani akomaa na watu washika. Sasa yeye. Au yule yule mwalimu wangu Yusuf akaja akasema, Paulo kutumia hila huwa ni urongo. Nabii gani katumia urongo? Kujadili hiyo baada. Tunampa mwalimu wa Kiislamu pia naweze kusema kama swali limeweza kujibiwa. Karibu. Dakika 5. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya wa din. Thumma salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Asanteni sana kwanza ndugu zetu wa Kristo kwa vile mlivyotualia kwa mkutano hii. Tunashukuru. Ya pili, Timotheo unajua nishafika. Karibu mambo vipi hakuna. Mzee wangu muulize swali. Yeye mzee ni huyu mzee kwa umri mkubwa sana. Ameuliza swali mdogo kwa sababu alijua umependa wapi. Ameuliza Paulo alikuwa anazuiwa na shetani asiende wapi. Si kwamba Paulo hawezi, ni shetani hawezi zuia manabii. Hapana. Shetani anaweza akawazuia.
lakini ana mzio Paulo asiende kwa wapi. Sasa ule kwa kusema alikuwa na mzio asiende kwa watu sio? Mjaji kweli, lakini shetani hawezi akamzuia nabii yote kufanya kazi ya Mungu. Hawezi. Ibn Adam na Hawa hawakuzuiwa kufanya ibada, walikutazwa kula wakaambiwa kachochoa kala. Shetani anayetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa watu wabaya sio wazuie waende kufanya mema kama ulivyosema kumtetea Timotheo 9:19 Qur'ani kwanza. Tusafishe mazingira. 19:83. 19:83. Hii kwa sawa kabisa. Allah anasema alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin tahuzzuhum azza. Twende vitu. 19:83. Naye baba, changamsha mkono. Je, huoni ya kwamba? Tumewatuma mashetani juu ya makafiri. Mashetani wanatumwa juu ya makafiri kufanya nini? Wanawachochea kufanya mabaya. Wanawachochea ili kufanya mabaya. Asante sana. Paulo alitumwa wanafunzi kwa shetani kufanya nini? Kufanya mabaya au mazuri? Timotheo 1:18. Mashetani mtu unawachia kwa sababu ni maovu. Sasa unataka kuwapeleka wanafunzi wa Yesu kwa shetani? Unaharibu. 1:18 Timotheo wa kwanza. Changamsha mkono basi. Naye baba. Haina shida. Alafu Titus anamrudia hapo anasema kwa huyo ni mnyenyekevu. Wewe mwanangu Timotheo. Anza 19. Anza 19. Katika hao. Inasema naam. Katika pole baba. 20 twende. 20. Katika hao, katika wanafunzi wa Paulo, katika hao kuna nani? Wamo Himenayo. Na nani? Na Iskanda. Kuna wanafunzi wawili wa Paulo, Himenayo na Iskanda. Paulo alishindwa nao. Akafanya nini? Ambao nimempa shetani watu hawa. Nimempa shetani watu hawa ili shetani awafanye nini? Ili wafundishwe. Sasa principle ni shetani. Shetani atamfundisha nini kwanza? Maliza afundishe nini? Wasimtukane Mungu. Tuongee ukweli wa Kristo. Shetani anaweza kufundisha usimtukane Mungu? Shetani kwa mwalimu yako motoni. Hawezi shetani kwa sababu sio kazi yake ile. Sasa tunarudi kwenye hoja ya msingi. Huyu ambaye ni Paulo. Paulo si mtu mbaya. Lakini Paulo yeye mwenyewe anasema maneno yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Hakutaka watu wamsingizie. Mwalimu alikuja akamfundisha vizuri. Lakini huyu alitia mfukoni akasema oh, Paulo alikuwa mnyenyekevu. Na mtu akiwa mnyenyekevu jana hapa mliambiwa ni Muislamu. Kwa nini Paulo aliitwa kuwa mnyenyekevu? Turudi andiko lake kwa Korintho 2:11. Kwa nini Paulo aliambiwa ni mnyenyekevu? Wewe unajua unasoma tu alafu unajua uko mbele, ilikuwa na kusudi wako nini? Wakorintho wa pili. Naam. 12:11. 11:1. Laiti tungechukuliana nami. Ngapi? 2. Dakika 2. Dakika 2 zinatosha kuwatoa watu motoni na kuwapeleka peponi. Sema iko nje. Alhamdulillah. Laiti mungelichukuliana nami katika upumbavu wangu. Kidogo. Kumi ni kumi moja wewe. Kumi moja. Basi mimi Paulo mwenyewe. Anawasi kwa upole na utaratibu wa Kristo. Kwa nini? Mimi nilikuwa niliye mnyenyekevu. Anasema mimi niliye mnyenyekevu. Wakati gani alikuwa mnyenyekevu? Nikiwa pamoja nanyi. Alikuwa pamoja na kina nani ndio Paulo awe mnyenyekevu? 17:17 Matendo. Kumi na saba. Watu walimwona Paulo akona watu fulani wakasema huyu ni mnyenyekevu, lakini kiukweli Paulo si mnyenyekevu. 17:17 inasema. Alafu nitakutolea andiko Kanyari alisoma kwa Paulo. Inasema. Ndio akasema ndipo. Inasema. Kwenda vitu. Ah, Kanyari alikuwa kazi baba. Kanyari si ndio? Ndio ndio kazi yake hapo kwa Biblia. Alikuwa anapata 9. Basi katika sinagogi. Basi katika misikiti akaongea waliomcha Mungu kwa msikitini. Watu walipomuona Paulo msikitini wakasema lakini hakika yake ni ipi? 11:8 kitabu cha Wakorintho. 11:8 mambo ni ya Wakorintho. Wakorintho chagamisha mkono andiko 11:8. Leo tumemwachia mzee amejinasa skori ya inasema baba andiko nyingi mzee wangu. 11:8 kwa maana kwanza 8:11 Wakorintho wa pili. Wa pili. 8:11. Haya wa pili pole baba. 8:11. Ninaye baba. Fika. Lakini sasa Timizieni kule
kumesema ngapi? Kumi na moja nane mzee. Umesema nane kuna moja. Saba. Nimepata. Usihurumie. Twende. Somo wesi alipa mwisho hiyo. Inasema kumi na moja nane. Nane wanyang'anya. Ngoja waje mmoja mwingine. Tuliacha tupate ruhusa ama muda umeisha tukae. Ndio andiko moja. Lazima mwenyekiti aseme. Asante sana. Ndio Osama Bin Laden. Lakini hawezi kuwa Osama kwa Bin Laden. Atakuwa tena. Huyu ndo atakuwa mwalimu mzuri. Tuna vitu. Nani wanyang'anya? Paulo anasema mimi niliwanyang'anya. Alinyang'anya nani? Makanisa mengine mali yao. Alikuwa ananyang'anya makanisa mali yao. Alafu anafanya nini? Nikawatoa posho langu. Shonanga kitaka kuzilipa mshahara kule kuchukua kiupole ili niwahudumie nyinyi. Kwa hivyo huduma ya Paulo ilikuwa lazima mumpe kitu kidogo. Msipompe kitu kidogo na wanyang'anya yeye mwenyewe. Na hivi sasa lazima mtoe. Lazima kwa hiyo sio. Shukrani mwenyekiti. Asante. Tunashukuru kwa sababu